Pande ya choo wametengeneza. Yeah. Pande wa parking wametengeneza. Yes. Pande ya asbestos nimewaambia kesho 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 hii asbestos yote tutatoa. Ile mabati ambaye ile asbestos ilikuwa juu ambaye ilikuwa inaleta ugonjwa tulitoa. Yes. Sasa ni kuitoa kwa soko tu imebaki. Yes. Si kweli? Ni kweli. Si kweli? Yes. Na tunakubaliana pia na chairman ya kwamba kuna sehemu mbalimbali ambazo zinatakikana mataa. Yes. Ndio wananchi waweze wanafanya kazi 24 hours. Yes. Bila kuogopa na hiyo kutoka kesho nitatuma watu hapa wakuje waangalie. Yes. Sasa kuna wengine wanasema ya kwamba mimi ni mtu ambaye hatimizi ahadi zangu. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Na ile ambaye imebaki sio kwa nje. Tunataka serikali ambaye itakuja iweze iendelee ama namna gani? Baba tunasema wa matusi tumewaachia matusi. Kwa sababu haja yetu sio matusi. Haja yetu tushirikiane na wananchi. Tufanye yale ambayo yanatakikana na ndio tumalize umaskini. Baba. Tuhakikishe ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani na umoja. Na yale ambayo inafanyika ni ya kujenga, si ni kweli? Na ndipo mimi nikiungana na baba niseme tufanye haya. Wamatusi tuachane na wao waendelee na matusi. Na ndio nawaambia msijali na msikubali mtu akuje kwa insight. Nyinyi ishini kwa amani. Kama kuna tabu, tabu tunaiondoa kwa kuongea. Vile tuliongea na baba na tunaongea na wengine. Baba. Amani namna gani? Baba. Kweli amani wao.